فيا عباد الله هو نور مام أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى نسمروسياني ناي نفسي أنكم نابلمري الله سبحانه وتعالى وفنيك تهدي هو ومندم كمريه ميزم سبحانه وتعالى هكوينو ناي كمريه مungu Sige mchuhuru kwamba wani umri ya Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam asrambi ambala isal imanu bitamani. Kaisi imani ambade mchuhuta manarungu mba amma tatu mwamini Mungu. Majamu swali. Majamu swali. Allah. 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 Innamal iman hakika imani yakwenu ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal yukadu harmu manadamu nizamal sahis lasfanyao de swadik shumba kwelu lamri mungu wa umri ya mungu zamal sahis lem trasfanyao babu hiwa wa manadamu fanye kiti hadiyao ujipareka kule fahamu ilio mamu isi mungu asuta ujiparna ubu yani umriye mwisi mungu hakwelu wa mwisi mungu subhanahu wa ta'ala sandi harmu ya Qur'an ya hii man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzukuhu min haythu la yahtasib man yattaqillaha mtu iliomba wa yumri Allah subhanahu wa ta'ala yaj'al lahu makhrajan mwisi mungu mbulia nafasi mwisi mungu mba chungwezi diomba itaka kuzifikiri mwisi mungu mbe nafasi yahe wa yaj'aluhu min haythu la yahtasib mwisi mungu ushata ajumjalia ajujipara namne liomba wa itaka kufikiri mba tunata apare bahanu mwurigatu idhan manadamu inrambio umriye mwisi mungu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ikusumria hakwedu wakati wote jipara wakati tukomba wabahamu iliomba wasili boto kamba usumria Mungu waikawe kiwa hotumria Mungu waikambirzana damu tumria Mungu idha ni mria Mungu maana we mumria Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu atoshiona wawe Mwenyezi Mungu asambe harme Qur'an innal muttaqina mafaza innal muttaqina Hakika wantu iliomba de wamri wa Mungu wodi wantu iliomba wafuzu wafuku hadani kwa anama wajibara kia mahoho watu nanda na kia harma hadalika na jardin harma masterehi wa anaba wakawami ba atraba wajibara mbilza masterehi mingunu wa masterehi wazimu warijua Wasubenza ntumama na mwezi mungu arushua. Basi mwenguani mwesifa rambiazo, asrambi ya mapefo nuhoho, wantuwao, watukana wana, wantuwa asheyan, watukana ntumama wazuri. Wantumama wazuri, iliomba rasama hende utakaya shukabe, wantumama iliomba wasawa sawa wanyongo ha. Wantakatili ya makokoho, kabasta kokoho. Idhan, نكوستها ما استري مرديو فاتقوا الله ما استطعتم فاتقوا الله يوم ما ندم مريم مungu لهو وسجد بارن بارن وفلان كذا إن لله وإنا إليه راجعون ولد أفات كارك فكين باتوفر أتوفر أسا عفو إن لله وسجد ترمروها جو بارن وفلان كذا أي عفو إن لله من اليوم هذا ترمروها Yani wanadamu wasifa basi wanadamu wifa wakati iliomba wataka wakajiprepare mundu wakata atojolao. Wasali ya leo. Sila wansenda basi nsikia wantu wa ilu wa hadithi huu. Amba afu asumtuma ni mazano ya hadithi. Amba rengeleza alo asujolola arengeleza tangrali vima hari arengeleza prepare basujongi ya haru maenrolo alivine ima hari basta kapara mjili ya mtu msheni afu nina lillahi mnulujoni ina ni hufa yu mshili ya mtu makake ifikiri mbe ito mshili ya wakatule ina ni yu mshili ya mtu surprise babuwe manadamu
enda mbio umrie Mungu. Usirongowe wajiba ule wanzazi amba wamima janzo bakita npare mahastini. Usirongowe ntrongolio wangabili watakaba kibadu wakarungwa matopare 40 takawe para. Wangabili wakajamiamba watopare 60 takapara teshirini. Wangabi wabuwa wili omba upari wabahati mbatuwa na ima yonyo na babo mihimitie Mungu baada babo fatakullaha mastatatum. Mumriye mwezi Mungu. Mriye Mungu. Manaye mumriye mwezi Mungu. Ni mwezi Mungu watojo jani ya awubesi nafasi. Mwezi Mungu warungwamba wa ya janu humina haithu la ya hatasib. Mtambriye Mungu. Mwezi Mungu mba nafasi ashumjali ashupara ntongo matakaka zifikiri. Amba wenda hachoja utazipari. Weto shupara ntongo taweka kakifikiri. Babu we manadamu. Uguzu teku Allah tijaru waka. Rengara. Ihumria Mungu. Wifanya mbaiye de tijaru ya ho. Yani de komersi ya ho. Ya atika al-arbaga bighayri bidhaa. Mriye Mungu, urenge kumriye Mungu, uifanya mbayude duka laho, wakati huo, ya atika al-arbaq bighairi biban, utoparambe benefisi isi ushilia, sipo yukamba unazuntulo uzuzawu. Waimu mriye mwezi Mungu. Hakweli, basuto jiparamba, ibenefisi, urenge kumriye Mungu, uifanya mbayude komersi ya ho, utoparamba ibenefisi ito ushilia, bighairi biban. Sipe ukamba unasunfu de uzuzao. Na wani nsimtolia na hadithi ya hijiri. Ya mana mta iliomba akombria mwezi Mungu. Na mkubali rudunga maneri netarmoni mana mta uo rishwezo zampara. Harmazama mengonu mwezama zavira. Vuka mana mta. Mana mta uo akombria Mungu hakwelu. Be akamana mta iliomba akosoma idini yahe. Manamta wakumria Mungu. Akumbenza Mungu. Akumustahi Mungu. Kakubenza ike mbabalua ya mwasu Mungu. Basi endete ihigiri. Amba sukumengonu masuku. Mana ulalawa. Amba asenda andasone idini yahe. Basu wakatuli alawa mba asenda shoni. Asenda harma imadrasa andasome. Beuli mwanamta maskin. Andeta ipara harma zinzia. Ajipara mba asunanza. Asunanza tayro ya hisaza humlawa. Nzazi mdungu teke shinda stahamili. Mwanamta ule. Abuzo angalia mabavuni ya paramrun rampom. Ulio harma sharte ya antu, ulio harma la kuru. Basi manamta ule nafsi ya esim hadithi yamba, nipwe pomo javale nilile. Be manamta ule wayumri ya Mungu. Inafsi ya esim hadithi ya halu la jojambi yamba, aboran lishe. Mba aboran pwe pomo javale. Baburan lishe. Benji paramba suna nza taka shinda stahamili. Basi manamtu uli kashinda milki nafsi yahe. Atabili hamonu wahe. Apuwa ipomula njule. Lyomba kamandiyo mwenyewe. Bapuwa ipomule. Alili. Alili pomule. Moja tuda ipuwa adla. Wakata apuwa ipomule. Ala. Andita yandra somo. Biaja kiparambe nafsi yahe simhukumu. Inafsi ya heisha asira na waye. Manantu mwamwasu Mungu. Upolpo mulantu. Walatile mwenye wida huvalu. Mwezi Mungu watondo hukumu isuki ya kiyama. Manantu olaja jiparamba. Asiriri nja hula wane ntungwa ilefani. Bimanantu olabaki. Atama ya munu mba manumule wari ndini. Sakumu na namna mba sari ndini ntungutindi ya mpara. Tuma ya lo mpara. Amtisa manangu uri ndini ntungutindi ya upara. Basuri ndini. Bima na mtole. Amambia mahi mbalo kamba ntungu ya mpara. Atatis para nsinzi. Sifanya dambi. Basi dambi lona alfanya. Inafsia wisi nuhukuma na tumuasu Mungu. Basi wakati ule. Manamta ule, mahamshali ya hasira, ayimanangu,
ulawa amtsamba le rantsindwa fanyana tamillo ambana katna lawa mansena na some mbaya mamjani hasira ayimana wangu ulawa mboso no some itini ya mungu de wanda mwasi mungu maswahaba ya mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waka amba mtu kakusoma angeza tampake ile ayisome kimba asiru miha kwenu mahida mambio basi wawe ulawa mboso no soma atende we soma kusiru miha noso no soma kusoma yao kesi na mana undo mwasi mungu basi manamsa ule ashajipara mba asiri rinja maha ashabaki kasi juwe mba si dambi nchini ndo alifanya asiri ya humambia mahe ewa umanangu ufanya dambi nchini urendreni be manamsa ule asiri ya humambia mahe be kaka na ambu daja mambia mahe wakati ule siku ya vili mana ule kapara nsinzi taukushe asha ime siku ya vili ala wandre harma dagole yombali apwal pomule anangalia magardien yaliobane awambia mbani sinta mwire shefu wanyu mambie mba kwa mtu hata hawa hadisi na waye wakati uo magardien wale wantua hazu wa mbingi mwana mtoli wa mambia shefu amba wa mtu tuani hata hawa hadisi na wawe wakati uo awambia mbana mbingi aje be avingwa tahija ajampara shefu mtuwanti nure ndreni tindia upara wawe donta omba ensu ufurishi ya tungu ya hore ndreni ambaduka nchungu ya npara sifanya dambi vojana makatnala wa mansena na sobe dini ya mungu wa mimana maskini wa mueshle na mangu basi tila wa mansena na sobe dini ya mungu bimakatna para nziyan tiki para mansuna nza tatishina na stahamil nsuna nza tatuno muriru ya wisi nlawa chungu ye higirimba si shindri hai nafsi yangu in shindri si hibi pomu moja harma mpomu ahole si bibi Akbir! Allah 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 wakatuo mwenyeona mtisamaye basi nito ngontini upwani pomu langu mbae basi nito ngontini ya uveli havan ambe nito ngontini uveli havani ni saha ukubali uniswani hii nchungu unaifanya ile pare mwizimu wa sinandu nuhukumu na dhambi lo mnyola mangali ya umana mta ule amtamba hiyo wetu watindia uveli habani ama nta ujo uniswani mnyola mwambia umana mta ule batisi uswami wakati umana mta ule alalami nruni tofadhali pangu uniswani Nswami bineke kwa nswami mwezi ngotura na mtie moro na harmo moro wa jahannam ayi mwe mwanye unu ayi tamto fadhal nswami bineke kwa nswami dambilo tujua lindi la mtie harmo moro mnyola mwangali ya mwana mtola mwane batisu swami wakato madina sadini mwenye ule mamtola mungwa simrai mwenye ule mambiamba lawa bekutoja jone mwenye iswala mjwaliyo mba usho hibi pumlangu wakati ule mwenye ulala wakwenda mkirini na mwana mtaule ya mdungu ande ulanda swali aiswala amaliza wala wa mwana mtaule ya mdungu mwenye ule tofadhali tofadhali uswamihi tofadhali uswamihi na mwenye ulala mangali ya mambia tisu uswamihi wakati uo aja mambiamba ayibangu tofadhali uswamihi au nisu tofadhali unringi harma mahamzima unrumise harma shamba la hollo unrumise unfanye hazarma shamba lo ikemba im im libon libo babo unsoni hide bona kapwa kundala manan manyola mangalia manamtsole nurenge nuhurume harma mahamzima ambatise ulibabezi libwana uswami basi suswami wakati ule mwanamtu ulazidi ulia amwambia mbali tofadhali uniswamihi niswamihi bangu niswamihi tofadhali uniswamihi mnyoli nakataa haraya mbakasi mswamihi mwanamtu ule amwambia mbabasi tofadhali unambie kundisi tuko yo nsiliomba ni utonambio yo ni ufanye njongo yo ni ukubali uniswamihi pari mwezi mwa nswamihi asana nukia harmono wakati ule mnyola mangalia usangu ambie kondisyo hili ambani ntoe denita hao amba eti kubali amambia mabasi
Sina condition moja ni ka ukubali uifanya baba nsoswa mimi. Mwanamtola sifurishie condition inde. Mwenyola mambia manisa ushe umlolo mwanamfumshe wangu. Wakati ule mwanamtola jangalia wewe kasina baba, mama dalionao kasina pesa, kasina sokoshonzi. Wakatoa mwambiamba ai kondisio ya nziro. Mana wa maskini atati shini parata mahali mansujo mlolo mwana wao. Tishini parata shahula shahumba mwana wao. Tofadha liungali nchongu ya ngine. Bita maskini tatishini parata shini fanya nchongu yu. Nchongu hili makati mwenye olee fulishia. Amambiamba tiso swami hine kakwa faine. Kosa nuswami hii usimlole do mwana msumshu wangu. Wakatule Mnyole, manamtola asulidia tena batofaza luzungwe yangine. Mnyola jamambia mabasi, tikubali, msukubali mahali. Nuhundi ni aldago laho, nuhuwe aldago. Manantu baba unda wenye aldago. Nisuhundi aldago, nuhuwe aldago, nuhuwe ni mahali. Nuhuwe na kakula shunjidi omotoshua umleyo mtumshe, nololo umana wangu. Be umana wangu huo, anahala tuine. Afya macho, afya makio, weka lagua, wala weka hini. Mwanangu wana hala tunne, weka andre. Be afya macho, weka wono. Afya makio, we mambia kakia. Afi hanyo, weka lagua. Wala weka jima basen. Mwanamcha ule, makatangali ya tina njongwene wono bayanziro. Wamuhushono na mtu mshemba weka kia ni mwambia kaskia. Weka wono ba ni mwambia basuone ya mwanyisa shindwa suona. Weka andri mbatojua imandri ushoni. Wala we kasikia, wala kasuona. Mwambia mbambangu mtu kuyanziro. Wamuhushono na mtu mshemba mnayo na mi mtu maskini. Tafadhalu nbentu uyangine. Ambabasi kondisyo yangu de yoyo yo, nane kakwefanya tisu uswami. Mwenyola mruaimi, mwanamcha ula harai. Mwenyola harai baka sumba tunganji. Wakatuwa mwanamcha ula argipara argiambil zamahe. Andamwele zamahe, nchongi ya mwenyola mambie tena. Amba kondisyo ya mambie mampaka mlulu umana wahe. Mi umana wahe wana hala tune. Weka kia, weka wono, weka lagua, weka andre. Wakati huo, mahaja mwambia mba ayu manangu. Wohundulu la mtu mshe morde huo, ntongo yoti nyangu. Babo kutojua wafanya hazi, kutojua wandabahano. Lazima nruwa mtambe mtu mshe, lazima nruwa mpishe, lazima nruwa mlise, lazima nruwa mtute, lazima ni. Umanangu maisha ya madiro. Ambabasi mwenye huo, kasi na ntongo yangine tahone katide yu. Wakati huo, maha kumshua na ajo mwezi mungu, maha mwambia ambabasi ntongo nuhambi oyo, endondo nruwa swali swalati li istigharu, umtisa mwezi mungu. Mwezi mungu yonza atuhambi ya ulazimu hivu. Be wakati huo, mwanamtola alo swali swalam rakambili, swalati li istigharu, amtisa mwezi mungu, ambahali ni mlole weni uo, au numsheleze weni uo, nsena na nandola, wakati huo, mwezi mungu amambia mtulia ishara mba endondo nruwa mlole. Mwenyole, amono mwanamcha ule siku ya pili, amshi amshilia. Bahi mshilia mwambia amba tumontini. Amba tamtisha, tikubali kondisyon ya huwele non swami. Nchomlole umana aho, mwana tunu akubali. Amba tende mangu anambia nswali solatili istighar. Tende tswali solatili istighar wa, mwesi mungu anambia manjeni mlole umana aho. Wabo tikubali nsujo mlola. Kwele sahe, mwanamtole au kusomuahe, anedzenyo ngoyo, arongwasi meza mshumari wana mlolo mwanamtumshaule, ni mwezi mungu wa mswami hildambile. Kwele sahe, mwenye ula shibiwa na mwanamtaule, anda mlojano mwana wa ya mundi ya lago, amrengeleza mbai mahari, mbai mala atoshindawa amlolo weni, atoshindawa amleyo weni, asha mloza na umana mshumshuwae. Na vale mwenye ule anamana umoja. Ni wanya ule kama idari unawo.
basma katamloza atawafanye harusi ibodo mwana ulavingwa mwana mwenye ulavingwa ambilwa mosingia harima ya shambru hiyo mfumara tsoko wonzo tomparo harima ya shambru hiyo wone mfumshono mfungia mana kanda mwana waita kamona na kubala mfungia wakati uo ajabuluwa mlongo angia harima ya shambru bewa kata angia shambru ule ama ruha mana hendrae mutengili harima ya shambru andra unu mwana bani mzuri ya kensi harima ya shambru tawaya sanga basi mfunambilu mba nsujo mrengade ubesi mfunambilu mba nsujo mfunangine wakatuwa areme salam ayingalia kafa suangine duwa yeun areme salam bima kata arema salam amkia manabwenu la rangwamba wa alaikum salam be ayinluwa mba kafa si mfunangine shambru mba nekati leun makata arema salam amkia rangwamba wa alaikum salam hamtisamba hii basi ukia ulama ambiamba etikia hai basu silangua amba islangua ni manabu inahimi kujolo basu suona amba basu senda amba senda babasi bahana ambiamba wawe kukia wawe kuono wawe kusinama kio wawe kulabua, wawe kwende unahada tuine. Aemba bangwa rongwa kwenu. Zoko hende bangwa rongwa. Lokamba rangu imi inamaha. Rangu bangu, ajibi wamba nloze. Bekasi juwa mtubabato nlozo na wae. Asa mtubaba mriya o mungu. Amba wewe manini mungu mriya mungu hakuwe daja nloze na wae. Zizo kwenu wamitikia tapaki iki manzogwe chonka nshori mwezi mgurani. Nekapangu wameamba wamitiwono, zizo kwenu wamitiwono tapaki iki mbele nshongwe liyo mechonka nshori mwezi mgurani. Nekapangu wanongwamba wamitende, wamitende wahano tapaki iki mwezi mgwa kuchonka liyarazi. Nekapangu wameamba wamitilakua, wamitilongwa nshongwe tapaki iki mechonka nshori mwezi mgurani. Mtambrio mwezi mgu, mwezi mgu shwa humbuli ya nafasi, ajumruzu kumariziki mba weitaka kuyafikiri. Itha ndiwa wole mmanza weitarsi ya tu, hakurungu wamba hewa ni wanatamwani, na limriye mwezi mgu, na mwezi mgu watorikiangia limriye hako edu. Nipare ndriya arasibida ni ngonu mwantua mriyao. Manayo idara mbiamba ina limutakii na mafaza. Mwala tu utasirsu nyongu emeni ya tu suhumi ya na wasilu na yakini mwosilu utorikimu. Tafadhalu utibu ya robbala lami. Lewo inisuku ya iki. Manondo wakati wa lansiri bande sola lansiri ndo wakati mwema ili omba de uzukuru harme Qur'ani na ndo wakati wa santri ijaba na rimme mwezi mungu na mwezi mungu hawa moja na wasi na ida rambia mba kutumuni astajiblakum basi mwala tursuhumia urangali hati solore mawe ya robba nani mwala tursuhumia urjibu ya robba nani mwala tursuhumia urhafadhi ya robba nani mwala tursuhumia mba gumi no turjibu sasir jarsuhumia na wasile na yakin na jawabu basi tafadhal mwala turangali ya robba nani مالا تقول لم تابشوا آمين تفضل مريم مرزكي على يا رب العالمين مالا تقول لم تابشوا آمين تفضل مريم مايشا مزور مكاكو يفكر يا رب العالمين مالا تقول وانا واني اليوم بدل اكسود يا هجوة جمليسا ساسي وجا وسرشو ديانا من راجا رسوهمي وزنغ سيهو كويل يا رب العالمين وسوى جاني الفتنة لو انجلية يا رب العالمين ورزكونا مرزكي يا كويل يا رب العالمين مالا ترسوهمي وهمو وانا وابد وانا وسليف يا رب العالمين لك كلام تاتا وانا تفضل مبد وسليف يا رب العالمين لك كلام تاتا وانا وانا تفضل وانغو وانا وايه يا رب العالمين إنك على كل شيء قدير إنك فعال ما تريد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم آت نفوسنا تقواها وزكاها من زكاها وانت وليها ومولاها اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة